Yeah, what up, what up? It's one face in the building. So man. Open a old so najua. Kama da hapa so new school hapa ni old school. Yeah, tuna keep it real. Sikia. Iko hivi. Hatubongi sana. Je. Twende. Yo, kuna different and then and now, different ya sisi na how, different ya then na tao. Bosses or jokes punguza, one face yo matoi. Kuna different ya kuzima na toi, different ya kanga na kikoi, different ya tanga na voi. Kwa hii design, itabaki mishanga, ama tawacha hoi. Kuna different ya uru na moi, different ya guru na soja boy. Kijiget kwa territory one face, budo siji stress, juwapo to boy. One face ni wawili, odu na opi, tuna different na nyinyi, hata mkitu kopi. Kuna different ya job na hoi. Be different to Dan and Nairobi, different to Prankster and OP. Yeah, what up? Yeah, 20 no rough game, not control. Go rough game, ni kustrong. Food shell, let the show. Go a state, ni kustrong. Go to Ustaki, go a go. Go a studio, ni at go. Iba mo mpango, mlango, ne jango. Go a face to kukando, mambo bado. Na tupendo kukando, sina mpango za kando. So eka kando, kumeha. Kama jiando, ama mafi kwa cho. Uwache mkuyomu na kutubo. One, two, one, two. Just fun and fun. Hatu believe in crew. Apa yeshi ya mandogo. Nachi ni pineapple. Epo na umovacado. Waridi mini mavado. Vibes ndo mpango. Full example. Toka kitambu kwenye jango. Inga misi king na kini bado na makago. Bulls toka Chicago na baru. Vimba moto wadusha goku na maru. Fikitu goku na kusho. Usijaribu kutusho. Usileto kusho. Education ina show. Jogo karibo. Design ya kutu. Hivyo hivyo. Mwende mizima hivyo. Big up sana Okto, endelea hivyo hivyo. Lakini one face ndo maiko, niliko tukurito. Ikia kwenye kufilia wa kurito. Ninafumka niko single, leto tata toki na shingo. Take it cool, kaa bingo, so wakupangu ni so simple. Niliko zena chiko, nizizi kukwa chiko. Na imamashirio kukwa shiko, wakimapiko kwa kinufumiko. Kwa kitu ni kamshiko. What up, what up? Yeah, he's one face in the building, opi na opi. Oyo siso mabimbi. Na siku pendi kukopi. Yeah, one two my checks. Unajua pa ni cypher tu. Una keep it busy. Una keep it low. Una keep it low. Yani tuwe keep it busy. Paka ma haters wana go dizzy. Yeah. Peace out. Peace out. Feel like a statue. Feel like a statue.